السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, بعدكم حمد من يزمه سبحانه وتعالى نقول تك رحمة كبنزي شاكي ونمتومي عليه الصلاة والسلام. Tukiendelea na silsila yetu ya kipindi cha hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni nafsi zenu kabla hamjaenda kuhesabiwa. Leo insha Allahu taala tutakumbushana na kuelezana kuhusu kiungo cha mkono. Mkono ni katika viungo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na ni katika neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia binadamu. Mkono ni kiungo ambacho kwamba hata katika dua tutaona, tukiomba dua tunaelekeza mbinguni, mikono tunainua juu kuelekeza mbinguni kuonesha. Hata katika dua pia mtu akiomba kuna kibla chake, yani kibla ya dua ni kuonesha mikono kuelekeza juu. Kwa hivyo mkono ni katika kiungo ambacho kwamba ima katika ibada au hata kuamiliana na wenzako ni kiungo kizito sana. Huwezi kumomba mtu binadamu mwenzako amomba ikiwa ni skuli au kazini au pahala popote, ni dukani ukaingia ukanunua kitu au kamomba mtu nipatie penseli mfano au biro pen au kitu chochote, kitabu, ukaomeka mkono namna hii nipatie, uonyesha hata kama ni adabu. Hiyo si adabu pia, mpaka unyoshe mkono ujidhalilishe kwa mwenzako. Ndio hali zetu zilivyo. Ukitaka pesa kwa mwenzako nisaidie, utanyosha mkono na ujidhalilishe. Ukitaka kwenda dukani ukipewa kitu mtu akikurushia chini utakasirika, utaona kama amenikosea adabu, mpaka unyoshe mkono ukipokee. Je, tushajiuliza huu mkono ambao kwamba tumeutumia katika hali zote hizo, ima katika kula, ndio tukaambiwa tutumie mkono wa kulia katika kula, katika adabu za kula kutumia mkono wa kulia, katika ibada zetu tukiomba dua tuinua mikono inavyotakikaniwa na kunyenyekea, au tuko hali gani? Tutaona haswa haswa sisi mabarobaro, mkono tutumia sana kuudhi wenzetu. Tutaona tutumia mkono kupiga wanyama kama mpaka au jibwa, au pia kumpiga mwenzako kutumia panga, au kumpiga hata kama kwa mzaha ukampiga mwenzako ngoto au kofi kisha sema ni mtani au sikukusudia. Haiwezekani hukukusudia mpaka ukainua kiungo kumpiga mwenzako. Tutaenda kuulizwa siku ya kiyama. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa sahih, kwa maana yake asema kuwa siku ya kiyama kila mmoja atakuja kuulizwa na kupewa haki yake. Bimaana hata mbuzi mwenye karna, yani mbuzi mwenye pembe, akimpiga mbuzi ambaye kwamba hana pembe akampiga. Hawa ni wanyama. Katika Qur'an tumeambiwa ya laitani kuntu turaba, bi maana wanyama wote siku ya kiyama atakuwa ni mitanga, hawahesabiwi. Lakini mfano Mtume ametupatia siku ya kiyama, atafufuliwa yule mbuzi aliyokuwa na pembe, amlipize au aletwe kiswasi na ule mbuzi ambaye kwamba hana pembe, kisha ulizo ulifanya vipi mwenzako? Nilimpiga nikuwa na pembe, kwa hivyo ulimdhulumu mwenzako. Kisha Mwenyezi Mungu atamfanya ule ambaye kama hana pembe, ule mbuzi ambaye hana pembe amjaalie na pembe, huyo mwenye pembe amuondoshe zile pembe ili kiswasi lipizwe huyu mwenye pembe ambaye kwamba alikuwa hana pembe, amepewa pembe, amlipize huyu mwenzake ambaye kwamba alimdhulumu siku ya kiyama. Je, tushajiuliza mimi na wewe, tumetumia mkono kuiba, kuchukua kitu cha mwenzako ukamfichia kisha sema ni mitani? Ushachukua mkono wako ukamfanyia mwenzako makuruhu,
takataka ukamtupia mwenzako katika deski lake au nje ya nyumba yake, siku ya kiyama tutakwenda kuulizwa tujihesabu nafsi zetu, au mikono tumetumia kwa njia gani. Leo kushika iPad for 1 hour hatuchoki, kushika simu for 1 hour au 2 hours, kuchat na kuangalia yaliokuwa katika dunia hatuchoki, lakini kushika Qur'ani tukaangalia maneno ya Mwenyezi Mungu tukabeba Qur'ani twachoka, mpaka tutaona tuweka Qur'ani chini au tuweka Qur'ani kwenye mapaja yetu. Sijasema ni makosa, kosa liko hapa. Masaa mingi tuweka Qur'ani katika mapaja kuliko kushika, kuliko kubeba. Lakini huwezi kuweka simu yako kwenye mapaja ukawa scroll, kwa sababu usikii ile ladha mpaka uibebe tena kwa adabu. Na Qur'ani tuko tufanya nini? Vitabu vya dini, inkuwa vitabu vya dini pia hatuna time za kuvishika. Inkuwa time yetu sana, mikono yetu tutumia katika mambo ambayo kwamba hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul amajid, yatakikana tujihesabu. Hizi viungo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuulizwa tulifanyia nini mikono yetu, tulitumia kufanyia vitu gani, tulitumia kubebea vitu gani, tulitumia kunyang'anya nini au kupeana nini. Siku ya kiyama ni siku nzito sana. Lau tutayafikiria haya masuala tunataka kuulizwa siku ya kiyama, tutakuwa ni wenye kubadilika. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tujihesabuni nafsi zetu kabla tujaenda kuhesabiwa siku ya kiyama. Mpaka hapa tutakomea. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.